Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, moyoni mwangu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, moyoni. Karibu ndugu Jomo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi inafikiri ukiangalia kwa saa yako hapo ni mapema sana. Saa hii ni kama saa hii hata saa tano bado. Na sisi ndio tunawakilisha jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoka hapa nje saa hii, nani anaweza toka hapa aende kidogo hapo uone wale wanasema moja baridi moja moto. Wako macho. Kwa sababu wanawakilisha ule upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka kusema ulale saa hii na wale pale wanapigania simu yao. Sasa si unaona tutashindwa. Ni lazima tuwe na stamina. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na stamina na imani. Haleluya. Basi nikifika kwako tu nataka muziki uimbe. Nikifika kwako uimbe. Usiniambie ujui. Usiniambie ujui. Haleluya. Basi kazi imeanza sasa. Ile ilikuwa ni kionjo tu. Kazi imeanza sasa. Kwa hivyo ukiniona nimefika kwako, usiniulize nifanye nini. Ujue mimi nataka msingi. Kwa hivyo mwalimu kasa mkono. Kazi ndio inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Baka hapo hapo anataka mchaye hapa. Sasa ndio kazi inaanza. Ukitoka pale wanasifu sana na wewe mbona usisifu hapa? Haleluya. Angalia hata huyu ndiye anaingia saa hii, anajua kazi bado. Mpigie makofi mazuri. Anajua kazi bado. Basi mwanyameketi nataka usimame mwanze kupiga makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Nataka mpigie Yesu makofi mazuri na sangwe na vigelegele. Sangilia Yesu, sangilia Yesu. Mimi unajua si mwimbaji mzuri, lakini kuna waimbaji wazuri hapa. Kwa hivyo kweli tayari. Haleluya. Sangwe na vigelegele.
Yeah.
Thank you.
Hallelujah. Amen.